Gen Z, they may be where Matena homies. I think that is the question. Egoje kana Gen Z kana nemedhi tumatena homies. Yoni kulyo. Kabisa. Liambie kana ambe kwasa kana. Ethan uzi eti maundu ndu medhi twe. Maundu ama ina ambe yo mundi. Ndikwitha muno okila ko na maundu ama Gen Z na millennials. Tama ambie na finance bill ino. Ona maina ambie na finance bill ya last year. Na maina ambie na this government. Any product ya progressiveness ya backwardness in terms of kutumia resources itu na hii corruption nepotism unu tuone eti andu mayandi kwa kone thani maobiza mazilikali maandikitu thani ma CEOs yes maandikitu ingino kwenza kuma mbae ni imwe mawisa kwithi ya niwisi Kenya tuyo mbae mbingi na hitu wale kwitha na equity according to chapter itu ya 6 ya constitution ya Kenya then 2010 inene temu no pima unduma fairness justice Mondo all them am nepotism. Okay, they are Mondo and Liki and Maki, Mamba, Kaweka, and Rosia and Baiingi. Yes. Co Gen Z's and millennials, Nandu Monete, I say Moma Vinato Mono. Now, as he sent to Kasoku, Samuno, is your cover last year. Unoni by on their late Bill Layak with an housing levy. Ninoni Nyeklaji. Malianayo, non business people Malianayo, Ninona Dokumionde, Onandika Malianayo. Nebido was on Gambia, ITV, Nubanga Kabando Shago. Now you in the voice, then Ambia with Kazumbakangi, Kateka, or Dr. Kalabo, to Ambia Niye Navau, yes, Natona and Lotas have quitted meet our members of parliament, Alama Elevica representation. Timatumita Vatica Mayor, Twenda ABCD, yes, Namaliana Naitu, a mayor that my name with Vaki, any president, take a number of vote against the will of the people. Na makolo ni chapter 1 ya constitution ya Kenya. Ilaiti kana power belongs to the people. Na sovereignty is supremacy nenge for the document na sovereignty kanengwa andu. Na neno noni yuba iti na jumu wako yu. Already maambio vitu kitia finance ni bili ya 2023-2024. Mekite kina housing level lata alete. Mano waka yuma na ete mbili ingi. Belu inatika nangi na yu ayemeambio tax mbi nao na bea siya zimu. Na kubwa hawa yuwa musara nuna nesanu utiliwe chao. Bea sana menda. Bea siya uosa ingi yu bea siya utiliwe chao. Tax. Weke ya zimu mtu miyamuwa itu mendo kutila ingi. Mease yu uonga kahali yaku. Na yuwe vya half of the money yendi tekwa chao. Mevi ya tofauti ya kuiwa tax. Yes. Na yu mease ya yu manenda hawa yuwe siya mbea zingi. Ni uyenga alisuna ni asset ya kuna tia maratu. Eta nita ili uonga alima nanu iba hawa tax. Eta ni petroli ya nui vote. Tax of which with an angle with an utility of legal if you connect a job tax. Yes. Like you manenda among the Nunu because you have this asset, you are still giving them money. Yes. Now, with the Nigan, yes, I can. Manatinama, you compare my Asia, Malaysia, my Asia, Denmark, my Asia, where not, my Asia, who you, Mount Run, my Batax Zilu. Like in the Golokan, who your education is free. Ever in a monument education, what are free. Baguos in Musica, see free. Or as the insurance cannot require system, we are kwa insurance. Yes. Yuki ka system ino ina ifea. No not we complain. Lakini tutubini ya kithemba chuu. Na wenda tupindi. But the worst of it all. Yuki the wandrama yesi. We are ula mandi kito ni enendi. Yuki the wandu kwa ni mwene. Divinu kwa nika natu tuzongi wangu. Wena wendo na diwawe my counterpart. Na ungino sika nai. Omu ndu wandi kwa na mwujumbe dhane. Kutu ya wedo. Mayamana. Yes. Lakini mija kwa asa mayamana. Ina video muno kuona na injo ndemeva outside parliament mayasia we don't want this thing mayasia finance bill itamelea lakini ndemeva anthini manengeto only 2 million ute constituency yaku nundua o million ile na mo MP mene ni manene simasa kana mana nengeto million ile ni president ni kana ma vote against the wish of the people mo lito kana power belongs to the people. So, Gen Z's are not impatient. They have seen ills being done to them for a very long time. In fact, to the 2020, Ibinda Yasa, na kubi ndi kutu umetia mono.